Na mtazamaji wa Promo Online TV, tuko hapa kwenye uwanda wa Shira ambapo ni kama futi 3400 hivi kutoka kwenye usawa wa bahari, na hii ni njia ya kuelekea kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Na kama unavyoona kuna shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika zikiashiria kwamba kuna jambo linaloendelea. Ndio, ni katika shughuli nzima za marathon hii ya Kili Trail Run ambayo imehusisha watu mbalimbali kuhusiana na kuonyesha uwezo wao wa kuweza kukimbia kwa kupanda mlima, lakini pia na kwa kushuka huu mlima Kilimanjaro. Na ni sehemu moja hapo ya kuhamasisha masuala ya utalii, na kama unavyojua Promo Online TV iko mbele hasa katika kuweza kukuletea mambo mazuri ya namna hii, habari mbalimbali za mambo ya mambo ya utalii, lakini pia mambo ya hifadhi na mambo ya mazingira, ili kusudi uweze kujifunza mengi basi ambayo na mazuri ambayo yapo pia hapa Tanzania. Leo hii watakuja kukempu hapa. Unaona kama wanaandaa hapa, kuna viti, kuna meza, kuna mahema, watakuja kutulia hapa na baadaye kuweza kujipatia chakula, lakini pia kuna vinywaji, na baadaye basi tutaendelea katika hatua nyingine. Kumbuka kwamba hii ni hamasa ambayo pengine Watanzania wote wakiwa nayo inaweza ikaleta tija kubwa sana kwa nchi yetu, hasa kiuchumi, lakini pia kwenye masuala mazima ya afya. Kama unavyojua unapofanya mazoezi kwa maana ya kukimbia, tayari ni jambo ambalo linakupa afya ya kutosha kabisa kwako wewe mwenyewe kuweza kuwa na afya imara, lakini pia kuongeza nguvu kazi, kwa sababu unapokuwa na afya, unasema afya ni mtaji. Kwa hiyo unapokuwa na afya njema, maana yake una uhakika wa kuweza kuzalisha vya kutosha, na hatimaye kuweza kukuletea maendeleo wewe mwenyewe binafsi, familia yako, lakini pia taifa kwa ujumla. Kama unavyoona hapa Kilimanjaro National Park, sio kama inaonekana vizuri, lakini tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi tunakuletea mazuri ambayo yanapatikana kwenye hifadhi hii ya Kilimanjaro, ambapo ukiachana mbali na kuja kuona wanyama na vitu kama hivyo na mlima wenyewe, lakini pia kuna shughuli nyingine kama hivi za mashindano, kukimbia kwa baskeli, lakini pia kukimbia tu kwa mguu, kwa maana ya marathon hizi. Kwa hiyo naukaribisha sana, na ikibidi hamasika basi wewe mtazamaji, hamasika wewe Mtanzania, uweze na wewe kuja kushiriki kwenye shughuli hizi za utalii ambazo kwa hakika ni jambo ambalo ni zuri, na hutakiwi kusubiri uweze kusimuliwa. Una kila sababu ya kuweza kujifunza ama kushiriki kwenye vitu kama hivi ambavyo ni vizuri sana. Mimi nimeweza bwana. Kuna watu walikuwa nadhani siwezi kupanda mlima Kilimanjaro, lakini mimi ndo napanda hivyo. Kwa mbali unaweza ukaona kama kuna unaona hapo Uhuru Peak. Mlima unaonekana vizuri kabisa kama unavyoona hapo. Na kuna umbali kidogo unaweza kufika pale, lakini tunaambiwa kadri unavyoenda juu baridi nalo linaongezeka. Kwa kuna uwezekano baadaye ikabidi niongeze mavazi, nibadilishe kidogo ili kusudi niweze kuendana na hali ambavyo itakavyokuwa huko juu. Lakini wenzetu wapo bado kwenye kukimbia, wameshakwenda wamekimbia kupita sehemu tofauti tofauti. Kuna aina mbili, kuna aina kama tatu hizo za wakimbiaji, wapo masafa mafupi ya kati na wale masafa marefu ambayo kwa ujumla naweza nikasema kwamba wenye masafa marefu wana shughuli ndefu sana. Lakini lengo la hapa sio kuona nani amefika wa kwanza. Lengo la hapa ni kuona watu wameshiriki vya kutosha na watu wameweza kutimiza malengo yao, ambao ni kukamilisha umbali wa mbio hizi kadri ambavyo wao wameona inafaa. Kwa hiyo nashukuru sana, naona cameraman naye hataki kuachwa mbali. Imebidi naweze kuungana hapa tuone mambo yanavyokuwa. Unaweza kufika pale ndugu yangu? Natarajia kufika pale. Haya, tuone kama kweli atafika pale. Baadaye tutakupa hii story kupitia hapa hapa Promo Online TV. Hamasika nawe Mtanzania basi uje kushiriki kwenye shughuli kama hizi za kukimbia hasa kwenye mlima huu Kilimanjaro, ambapo ni eneo zuri kabisa. Usishie kusimuliwa tu, inabidi uwe sehemu ya mabadiliko hayo. Si ndio bwana? Aisee, poa sana. Haya, mtazamaji, imebidi jamaa aje kushiriki kidogo kuona mambo yanaendaje, kwa sababu siku zote anakuwa yuko nyuma ya kamera na mimi ndiye ambaye ninakuwa ninaonekana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuendelea kufuatilia kitu ambacho kinaendelea hapa Promo Online TV, na sisi kupitia kampuni mama ya Kijani Concert Tanzania tutahakikisha siku zote tunakupa hizi habari ambazo ni muhimu sana. Kumbuka Promo Online TV ina promote masuala ya maisha endelevu. Promo Online TV, promoting sustainable lifestyles. Asante.